6 ya. Sama. Na itazidi huyu. Ana usikia. Ah. Sawa so, mam. Kikweli nimeenjoy sana leo. Sawa kama umeenjoy. Askia sasa. Mimi leo tusindikie. Wewe nenda. Tafanya mpango. Sasa mimi unaniachaje? Anda. Ah. Ah, kweli baby. Ah, kweli tutaonana. Usisahau kutuma. Mwenzangu yana mwili wote ule. Anaonekana mwili mkubwa kumbe shughuli yana. Ya shughuli imemtoka. Kazi. Ah, nimejema tuone tu baba. Sasa mwanamke amefanya nini? So, dakika hizi tatu. Na jasho. Dakika tatu unamaanisha kamaliza. Kamaliza kile kitu. Utafikika fanya kazi ile ya push up ya maana ya mwanamke tu. Kali moja mimi natumbulika. Huyo mtoto alikubali. Ila Tomo. Unajua Tomo, unajua. Tomo, nataka unieke. Nyimbo kwenye simu yangu. Sasa hapo siseme Tomo, sawa? Sema Tomo Mwambolo ya. Zo poa. Mwanangu. Ah, kila zoke okay, yo. Mwanangu ile gari mimi sipandi mwanangu. Acha kutongopea. Acha kutongopea wewe. Sisi stories zako tumezipata. Zote, zote tumeshazipata. Yaani data zote zipo hapo. Mwanangu, utuambie chochote. Anakusema ndugu yako? Eh, jamani. Unaonekana unakupekupeku, nataka kumpekupekua huyu wewe. Yana kuhusu vipi mpaka unaamua kumwendea si unajisikiaje na nini? Unapiga dakika tatu. Tatu. Mimi. Ah. Ndio wewe. Hapo tunapanga tunakusikiliza tu vizuri, tunakusikiliza. Sasa mazungumzo yako yote tunakusikiliza tu. Sikia wanangu. Hizo dakika tatu nyika ambia nani? Eh? Mimi napiga shosho kweli ya kibabe. Dunia ina siri. Dunia ina siri. Dunia ina siri. Yaani hilo swala kila mtu anajua kama ulikuwa hujui. Afu mwanangu jamani unajua jamani unajipalilia sana. Ah Mwambolo yangu hapo mtaani hapa pote nini? Shababi kumama. Masama tu. Sio Mwambolo yangu. Mimi naitwa Mwambolo aka Nyakuza.